Shilingi milioni 49 zinatarajiwa kukusanywa kupitia mbio za hisani zilizoandaliwa na Goba Hill Marathon, ambapo sehemu ya fedha hizo zitatumika kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto katika kituo cha afya cha serikali cha Goba. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na mwenzetu Recho Chacha. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mbio hizo zinazotarajiwa kufanyika mwezi ujao, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Goba, Elia Richard, amesema kituo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali, hasa ya kukosekana kwa mashine za kusaidia watoto kupumua pamoja na mashine ya kusaidia kukwamua watoto wakati wa zoezi la mama kujifungua. Sisi kama Goba, kwa sababu ni kituo cha afya, tutakuwa tuko tayari wakati huo watakapokuwa wanafanya mbio zao hizi, kwa lolote litakalotokea, nzito na ambulance wengine, lakini tunawakaribisha kuwakimbiza watu ambao watakuwa wamepata dhama za kiafya, tutakuwa tuko tayari kuwasaidia kwa namna yote.